hatujagui chama. Sisi tunachagua mtu binafsi. Kama wangoi pirate wangoi ingereza atakuja yeye akiwa pirate wangoi ingereza, hiyo ndio tutachagua. Akikuja kama chama ni ngombe, tutasimama na ngombe. Sisi hatuna mambo ya chama, hata mambo ya president. Ukifikia mambo ya presidency, tafadhali mbakibia kwa governor na ape kusaidia. Kwa hivyo sisi hatuna asaka na kiti ya president, tafadhali. Na chama sio kusema atakuja kufanya kazi. Kazi tunaonanga mtu kazi anajitolea. Sasa hivi tumetoletewa sikuku. Amekuja katuletea hata sikuku siku nyingine. COVID-19 alikuja hapa katuletea chakula. Wengine kama waigoro alikuwa nakula lege pale. Kwa hivyo haku anashaka na watu ya Kirinyaga. Sasa hivi nasikia anasema watu wa Kirinyaga ndio wamwambia waende unda. Sasa hivi alienda kuimba lege, hakuuliza wajiko wa Kirinyaga kama aende akaimbe lege. Kwa hivyo mimi kwa bila shaka tunasema na si mimi. Huyo ni msema watu wa Kirinyaga. Mambo ya waigoro hatu itaki. Na kama anasimama na unda, sisi hatunda tuko nyuma ya unda. Gavana wetu mama women lepu yetu, kama atakuja kama wangoi ingereza, hiyo ndio chama. Akikuja kama ni ng'ombe, hiyo ndio chama. Akisimama kama yeye mwenyewe, ndio sasa hivi tutachagua. Sisi hatuna mambo ya chama. Tuliona saa ingine tukiambia tuchague suti, saa hii sasa ni kulia tunalia. Na juu mwanamke amezoea mambo ya kuimba, amebeba mamilioni yetu ya pesa, amepeleka sogoi. Kwa hivyo sisi hakuna kutumiwa mbaya. Na hapo ndio sasa tuko wana Kirinyaga, na si msema wangu ya watu ya Kirinyaga.